kuchezea ama kukutumia message za kijinga, sababu wakihisi kwamba wewe ni mke wa mtu. Lakini kama huna ndoa, umekuwa kama ni chakula cha kuuza, kila mtu anataka kutupia uchafu wake. Kwa hiyo ndoa ni stara. Wanawake wengi sana wanafukuza wachumba. Hawapendi kuwasikiliza, kuwakagua, huyu yuko hivi, huyu yuko vile, hana pesa, huyu yuko anampaka maumbile, huyu ni mbaya huyu. Subhanallah. Subhanallah. Mwenyezi Mungu ndiye muumbaji, tena naumba vizuri. Na Mungu ndiye anajua siri ya maumbaji yake. Lakini wanawake wengi tunataka kufanya mchezo ndoa. Wallahi ndoa ni furaha, ndoa ni stara, ndoa ni heshima, ndoa ni ibada. Sikia mambo manne matano yote yanazalika katika ndoa. Kwa hiyo nakuhusia dada yangu ambaye hujapata mme. Ukipata mme, mashallah, mpoke kwa mikono miwili na ujue jinsi ya kumlea mume wako. Jua jinsi ya kumlea mume wako, kwa sababu hii ndiye njia. Niligundua kitu kimoja katika wanawake. Wanawake tunafanya ibada nyingi. Alhamdulillah, tuna swali, tuna swaumu, mashallah tabarakallah, tuna toa sadaka, mambo mazuri sana ya kidini, tunaenda kwenye vikao vya dini, mashallah. Ila, subhanallah, ila kuwatii waume zetu imetupa tabu sana. Kuwaheshimu waume zetu imetufelisha, na hiyo isiji kwa sababu ya zile ibada zote kwenda chini na kuingia motoni. Hapa ndo nataka kugusa, sababu hilo ni janga na ni tatizo liko katika jamii. Watu kila siku wanapotoa mawaidha wanafurahisha watu, ndoa mpokee mimi, hawasemi tatizo. Mwanamke mwenye ibada, mwenye kujistiri, amevaa vizuri, ila na tatizo humu ndani na ndoa yake. Yeye na mume wake hawako sawa. Matatizo kila siku, kauli mbaya kwa mume wake, ukosefu wa nidhamu, kutoka bila ruhusa, kutokumheshimu mume. Rafiki yangu, wallahi nakuapieni, turekebishe kabla mauti. Maana tukifa katika hiyo hali bila ridha za waume zetu, tunaingia katika njia mbaya, pamoja na vikao vyetu, saumu zetu, ibada zetu. Ndiye maana nikwambia hii ndoa inaweza kuwa njia ya peponi, ya kukufurahisha wewe kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhusia mambo manne wanawake tukiyafanya. Tukizishika swala tano, tukaufunga mwezi mtukufu Ramadhani, tukawatwi waume zetu. Ili neno likariri, tukawatwi taatu zauji, tukawatwi waume zetu, tukahifadhi miwili yetu sababu ya waume zetu. Unasikia hizi ni mbili, kujihifadhi kwa ajili ya mume wako na kumtii mume wako. Mwenyezi Mungu atanadi siku ya kiyama, ingia peponi kwa mlango upendao. Tatizo linakuja ukisikia saumu, utasikia ni kitu chepesi, unaweza kupambana na nafsi. Ukisikia ibada unaweza kusema mashallah, acha nijitahidi nisali sala tano. Tuatu zauji, itwa haya mume, unaisikiaje? Amekuamsha mke wangu stoki leo, hapo nakwenda harusini, umetulia. Unaweza dada? Hiyo pepo unaipata kweli? Mume wako umefisha mzazi, anakuambia mimi acha niende kilioni, wewe tulia hapa, sitaki kutoka nyumbani. Unaweza rafiki yangu? Unaona kama mume Mwenyezi Mungu kampa daraja arijali kawamuna wala nisai? Sikia kwanza, haya tu ni mifano midogo nakupa. Subhanallah. Subhanallah. Zama hizo palikuwa na mwanamama ambaye alichukua heshima ya mume wake alivyokwenda safarini, akamwambia mke wangu sitaki utoke ndani. Bahati mbaya ama nzuri, baba huyo wa mke akaumwa sana. Mdogo mtu akaja kumwambia, dada yangu, baba yetu anaumwa nyumbani, njoo muone. Tena iko kwenye sakaratul mauti. Haraka sana njoo muone hata jicho la mwisho. Mke huyo alimwambia, la, siwezi. Sina idhini ya mume wangu. Sina idhini ya mume wangu. Mwambie baba yangu na muombea dua kwa Allah, Mungu ampe shifa, lakini kutoa mguu wangu hapa nitakuwa nimeua heshima ama nimevunja heshima ya mume wangu. Subhanallah. Unaweza dada yangu kitu kama hicho? Mimi na wewe tunaweza. Tuangalie waja wema wacha Mungu waliopita. Huyo mama alilia kwa uchungu, lakini hakutoa mguu wake. Baba amefariki, mdogo wake anarudi, dada yangu, baba yangu, baba yetu amefariki sasa. Ebu njoo basi uende kwenye mazishi, jamani, mume wako atakuelewa. Alimwambia, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu ampokee baba yangu. Hakika mdogo wangu nalia kwa uchungu, ila siwezi kuivunja haki. Siwezi kuvunja sheria ya mume wangu. Amenihusia kanaambia nisitoki ndani. Na atakayemridhisha mume, amemridhisha Mola wake. Dada yangu nakuuliza mimi na wewe, tunayaweza? Tuulize swali nafsi zetu. Hao ni waja wema waliopita, wanawake wacha Mungu.
Sisi tungali na majanga makubwa katika ndoa zetu.